hiyo tu nikionja bana, sitakuajilia vitu huko ndani. Ah, beautiful and talented. Tuanzia hapo. Ni nani huyo? Nasungumzia Shee, Vicky. Pare nini wewe? Hii weekend alifanya show yake ya kukata na shoka bana. Hey, alionyesha kwamba yeye si mchaja hata kidogo. Ujione kwa shangwe na nderemo ya Shee, Vicky wewe.